ninapozungumza ujumbe huu, makusudio yangu and what I would want to say and what I would want us to say, I would want us at the end of the day, mimi na wewe na Paul, tuseme na Paul, I have fought the good fight of faith. Bwana asifiwe. Hallelujah. This is the prayer that I would want and I would desire all of us to have. Tukifika mwisho wetu, tuseme kama Paul, I have fought the good fight of faith. I have finished the race. I have kept the faith. Bwana asifiwe. Sio inaweza kuwa ni maombi mazuri. Mambo magapi? Matatu. Ati mwishowe tutasema nimepiga vita nzuri ya nini? Ya kiroho. Na alafu tuseme I have finished, nimemaliza safari yangu. And I have kept faith. I pray that we shall keep faith hata mwisho wetu ukifika. Na kwa hivyo Paul akawa ni mfano mzuri sana wa yule amepiga vita ile nzuri. Na niseme ya kwamba kila mmoja wetu tunapokuja kwa Yesu, tunapoingia kwa Yesu, tunaanza vita. Na ni vizuri tujue ya kwamba tuko katika vita. Na hii vita hatuwezi kuishinda sisi wenyewe. Hatuwezi kuishinda sisi wenyewe. Tuna vita ya kiroho tumeingia ndani yake. Na Paul mwenyewe alijua kuna vita. Katika kitabu cha Waefeso, let's go to the book of Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6 from verse number 10. Ephesians 6 verse number 10. It says, finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Kuna vita tunapigana. And Paul is telling the Ephesians, we are engaged in spiritual warfare. Tuko katika vita ya kiroho. But he says, put on the full armor of God, Ephesians chapter 6 verse number 11, so that you can take your stand against the schemes of the devil. Na tuseme ya kwamba tuko katika vita. Na kuna shetani ana mipango yake. This mipango inaitwa schemes, plans. Shetani ana mipango. Na kama nimesema kila siku na mara nyingi ni ya kwamba tusisahau ya kwamba tuko katika vita ya kiroho. Na tunapigana na shetani, na shetani ana nguvu. We are fighting a powerful enemy and a strong enemy and an intelligent enemy. Nilikuwa nikisema asubuhi tukiwa vijana, tulikuwa na groups tunahubiri sana naye, na kuna kijana mmoja alikuwa anatufanya tuseme Satan is a fool, na sisi tunasema Satan is a fool. Tulikuwa tunasema Satan is mad, na kila mmoja tunasema shetani ati amepagawa. Tunamtukana na tunamuita majina yote. Hata wakati tulikuwa wadogo sana, sijui kama kwenu tulikuwa mlikuwa mnatukana shetani hivyo. Una paint picture ya shetani ikiwa baya sana na mtu mdhaifu. Ndio kana ni mwaina tulikuwa tumwetoga tuguru ni tushebe olololo. Mlikuwa mnaimba nyimbo kama hiyo. Na wakati waliimba nini? Ati na mtu ni kirege. Una afiki tunakumbuka. Sasa tulikuwa tunaimba hiyo. Una paint picture ya shetani dhaifu sana. Na kama sio kitu. But Satan is not a fool. Satan is not mad.
Shetani hajapagawa. Satan is there, and he is powerful, and he is intelligent. Satan has been there. He is older than your grandmother. Shetani mukuru kirau. Chogwa na kukagwo. He is old. He has been there, and he has plans. The Bible says we are fighting against the devil's scheme, and Satan has been there, and that is why it is important for Christians to know that they are engaged in spiritual warfare, and Satan is there. He has his schemes and mipango. Na Biblia inasema kwa hivyo, for our struggle is not against flesh and blood. We are not fighting against flesh and blood. Hatupigani sisi kwa sisi. Shetani ni roho, kwa hivyo hana mwili na hana nini? Nyama. Na kwa hivyo vita ile tunapigana ni ya kiroho, na shetani ni roho mwenyewe, na anatumia vitu, anatumia watu, anaweza kutumia chochote, kwa sababu yeye is a spirit. Kwa hivyo tunapopigana ana jeshi lake, and that's why the Bible says for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers. Shetani ana mpango wake, rulers, and against the authorities, against the powers of this dark world, against the spiritual forces of evil in the heavenly places. Kwa hivyo Shetani ana mbinu zake, and it is important for us to know. Hata hatupigani na watu wanaweza kukukosea, lakini hao watu sio Shetani. Na Yesu alijua, kwa sababu hata Shetani siku moja akataka kutumia Peter ili aweze kumkosesha Yesu Kristo asiende msalabani akanunue wokovu wetu. Naye Yesu akamwambia, rudi nyuma Shetani. Hakuwa akisema Petro ni Shetani, lakini aliona mbinu ya Shetani akijaribu kutumia Petro. Na kwa hivyo Shetani anaweza kutumia mbinu. Na hapa niseme ya kwamba hata mnapopigana na ndugu yako na dada yako, mtu anaweza kutumiwa, lakini yeye si Shetani. Vita yetu ni vita ya kiroho. Bwana asifiwe. Na anaweza kutumia kila kitu. Anaweza kutumia hata paka wako, anaweza kutumia kuku wako, anaweza kutumia ng'ombe yako, anaweza kutumia anything. Anaweza kutumia kitu. And therefore, it is important to know that we are wrestling against the devil. And in 2 Corinthians chapter 10 verse number 4, ukisoma 2 Corinthians chapter 10 verse number 4, tunapigana naye namna gani? It says the weapons we fight with are not weapons of the world. Hatupigani na silaha za dunia, but the Bible says the weapons that we use, they have divine power to demolish the stronghold. Ingawa Shetani ana uwezo na ana nguvu, tunapigana naye na nguvu zake Bwana. And our weapons of our warfare, they have power, and they are able to bring down the strongholds. Yesu alijua ya kwamba Shetani ana nguvu, na ndivyo anasema ukisoma katika kitabu cha Luka mtakatifu 10 mstari wa 19, Jesus talks of the power we are to defeat. Yeah, Satan has strongholds, ana nguvu. Na kwa hivyo Satan is not weak. Na ukisoma katika Mathayo mtakatifu 16 mstari wake wa 18, Yesu alipokuwa akizungumza juu ya kujenga kanisa, he said, I will build my church, and the gates of hate. The gates of hate were the powers of hell.
the stronghold that we have talked about, nguvu za shetani. Shetani ana nguvu, ana mamlaka zake, na Yesu alijua kuna nguvu, kuna mautawala ya shetani, tutapigana nazo. So we cannot sit pretty and think that when we are Christians and we become careless. It is important for us to know we are engaged in spiritual warfare. Bwana asifiwe. Mara tu unapookoka, ni vizuri kujue ya kwamba wewe you are engaged in a spiritual warfare. And that is why the Bible says in Ephesians, after you take up the armor of God, you should take your stand. Ni lazima uchukue msimamo wako. You take your stand. Mungu atatupatia nguvu, atatupatia silaha, but we'll have to take our stand. We'll have to take our stand, because it is one thing to take the weapons, the silaha, kuwa na upanga kama vile nasema mara nyingi. Unaweza kuwa na bunduki, unaweza kuwa na silaha. Kama nilivyosema asubuhi ya kwamba mahali moja nilikuwa nimeajiriwa na watchman alikuwa na mkuki, alikuwa na panga, alikuwa na fimbo, na alikuwa anaangalia usiku. Lakini siku moja akalala, na wezi walijua ya kwamba ingawa ana silaha hizi, yeye analalaka. So he was not taking his stand. Na kwa hivyo alishikwa usiku moja, kofia yake ikachukuliwa, akafungwa mdomo na akafungwa hivi. Alafu mikono yake ikarudishwa nyuma, tumiguu twake tukarudishwa nyuma, tukafunganishwa hapo, akalalishwa chini na tubu kama gunia, na wezi wakaiba kila kitu. Ni kwa sababu ingawa alikuwa na silaha, he never took his stand. And therefore, as a man and a woman of God, are you careful to take your silaha? You need not to be careless. You can also look at it, if you look at the spiritual warfare, you look at Goliath. Look at Goliath. Goliath alikuwa mwanajeshi, alikuwa na uwezo wa kupigana, lakini alipoona Daudi, alifikiri Daudi ni kamutu ovyo ovyo, kamutu kadogo. Na kwa hivyo sijui kwa nini jiwe lile Daudi alitupa lilimshika hapa namna gani, kwa sababu nyakati hizo they were wearing a helmet. Probably he thought this was just another young boy, I'm going to beat him and kill him just like that, kwa sababu. Na kwa hivyo he left a place that was not guarded, and that is where David targeted. Sometimes we are careless and we are not able to use our weapons of our welfare or our warfare well. Na kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba sisi tuko katika vita ya kiroho, na lazima tusimame vizuri ili tuweze kuipiga. And I have said the devil has power, he has strongholds, ana nguvu za kushinda. And it is important for you to know, why does the devil fight us? Kwa nini shetani anakupiga? Kwa haraka kuna mambo kadha ningetaka kukuambia. Kwa nini shetani anakujua? Ni kwa sababu anajua wewe una hatima yako. He knows that you have a destiny, and therefore he fights with your destiny. Mwisho wako, Paul said, I have fought a good fight, I have finished the race. Na akasema, there awaits me a crown. Mwisho wako is guaranteed. There is something good at the end of the day. You have a place of honor after you have won the battle. Bwana asifiwe. Tukipigana vita hii na tumaliza vizuri, we have a place of honor.
God has given us a divine providence. Kuna mambo mazuri ya kiroho tunagojea. Kuna mambo mazuri. Our end is better. We have a good hope. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini aminini, kwa sababu ninaenda kuwatengenezea mahali. Yes, our destiny, the devil is against mwisho wako, hatima yako. And it is very important to know that your destiny is very important. Bwana asifiwe. And that is why Paul said, I have finished the race. When we finish the race, then let your destiny, mwisho wako, uwe secure. The second thing why the devil want to bring you down, he fights with the giftings and the talent that you have. Unajua kuna mambo Mungu, they are deposits that God has given you. Every child that has been born, you are born with a gift. You are born with a talent. Na hizo ni vitu zile zinaweza kuangamiza kazi ya shetani. Because we are on this world, or in this world, with a purpose. Kuna kitu Bwana angetaka ufanye katika ufalme wake na katika maisha unayoishi. Na kwa hivyo angetaka kupigana na wewe ili usitumie talanta yako vizuri, usitumie karama yako vizuri. Karama hii inaweza kuwa ni your calling. The devil knows that I have a calling. Anajua mimi ni mhubiri na nimeitwa ili niangamize kazi yake, na kwa hivyo angepigana na mimi ili nisiendelee kuhubiri injili hii. Shetani anajua una huduma. The devil is against your ministry. Every one of us probably ministry towards the women, the youth. Tuna huduma zile ziko ndani yetu. And it is very important even as you live, uweze kujua huduma yako ni nini, ile shetani anapigana nayo. The devil would want to bring that ministry down. Unafikiri wakati wa Filisti walimng'oa Samsoni macho, walisikia namna gani? Si walifurahia? Kwa sababu walijua huyu alikuwa anatuangamiza, sasa hata tuangamiza tena. Alikuwa na huduma. And the devil is against that ministry that you have. Have you been a prayer warrior? The devil wants to kuzima hiyo ili usiombe tena. Usiencourage hao wamama tena. Usizungumuze na hao vijana tena. So you have a ministry that you need to protect. And may God give us power to protect the deposit in us. Hallelujah. Si useme Mungu nipe nguvu za protect what you have kept in me. You have a ministry. You are raising a generation. The devil also wants to fight with you because of the opportunities that you have. Wewe una open doors. Bwana asifiwe. We have opened doors before you. Mungu amekufungulia milango. Ukiishi, ninataka kutangaza ya kwamba you have opened doors and no one will shut them. Praise the Lord. Wewe kuna milango Bwana amekufungulia. You have opportunities in life, and the devil would not want you to exploit your opportunities. Milango imefunguliwa, usiingie. Kuna mambo makubwa Mungu anakuwekea, and therefore the devil would want to brighten you, ili usione milango iliyofunguliwa. Angetaka kuhakikisha ya kwamba wewe ukosane na open doors yako. And I want to declare to those that are not married, there is a door before you, and the Lord wants to give you a husband. The Lord wants to give you a wife.
Lakini shetani angetaka kukua kabla wewe hujampata yule mpenzi wako. Kuna kazi iliyo mbele yako. There is a job, there is a business that the Lord is preparing for you, but the devil does not want you to get there. Praise the Lord. Stand firm and fight against the devil, because he would want to kill your destiny by destroying the opportunity, by brightening you so that you don't see the opportunities that he has opened before you. And may God help us in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Ili tuweze kutumia chances that we have. The devil is also against, want to fight you kwa sababu you are success. Si tunafanikiwa. When you succeed, the devil doesn't want you to be successful. Na nikwambie ya kwamba kuna success kila mmoja wetu. Umesoma, umehitimu, umepata shahada yako. The devil would want to fight your education. The devil want to fight your job. Have you acquired a job? Umepata kazi. Shetani angetaka kukugonga ili hiyo kazi usiendelee nayo. Je, umeoa na Mungu amekupatia mume, amekupatia mke? Shetani hafurahii ya kwamba wewe una mume ama una mke na mnakaa vizuri. Angetaka kukugonga, na ikiwezekana atenganishe hiyo ndoa. Your success, Satan is against your success. Is against your successful business. Na kwa hivyo kama wewe umefanikiwa kibiashara, jua ya kwamba now you need to study firm ili udefend your business. If you have been married, know that you need to stand firm to defend your marriage. Bwana asifiwe. The devil would want to fight you because you are successful. And any time you acquire something in your life, Satan will show interest on you. Tuko pamoja? Anytime. Hata kwa Kikuyu tunasema ya kwamba muti utari matunda nduikagirio mahiganeke. Neye ndetiguo. Anytime you succeed, the devil develops interest. Anytime you become productive, the devil would want to kill your productivity. And therefore it is very important for you to know that the devil is fighting you, and he wants to kill your productivity, your success. He wants to stamp out what you have achieved. Na kwa hivyo we are engaged in spiritual warfare. Do you have children? Satan is not happy that you have those children. And therefore, it is upon you kukaa kwa mwanya na kuombea hawa watoto. And you pray for them, and you secure them in the blood of Jesus. Unawaombea, unawatolea dhabihu, unawainua mbele zake Bwana, ili Bwana aweze kuweka mazao haya. It is important for us to know we are in a spiritual warfare. And Satan is against our success. Na niseme ya kwamba Shetani anakuja kwa njia ya kiroho. Anaweza kuja kwa njia ya kiroho, na anaweza kuja kwa njia ya kimwili, atumie human beings. Anaweza kutumia mbinu zozote zile ili aweze kukuangamiza wewe. Na nikwambie, why do you think Satan fights you? Satan anakupiga because he knows that you are not on his side. Bwana asifiwe. Nisalimieni hivi. Shetani anakupiga because he knows that you are against him. If you don't have battles in your life,
If the devil does not fight you, it means you are in the same team. Si ninaona vijana wanacheza mpira hapo. Si wengine wanacheza upande ule na wengine wanacheza nini? Upande huu. And those that are together, they fight against. If you have no battles in your life, pengine muko na timu na nani? But because the devil knows that you are against him, he will always fight you to bring you down. So know that because you are against the devil will always attack you. Because the devil also knows that you are productive and you have results. And therefore, as I said, because of your productivity, the devil will, when you are very successful, and that is why I'm saying, it is important that we start praying for ourselves. And there is I think there is a message I preach here always. Ninasema how to sustain your anointing. Because sometimes when we succeed, unaona mambo inafanya nini? Inaharibika. When people succeed, unapopata pesa, unaenda mbali na Mungu. Unapopata mke ama mume, unaenda mbali na Mungu. And we need always to protect that which the Lord has given us. Naona kuna watu wanaenda wanatoroka kwa kanisa, they no longer pray again after they have succeeded. They no longer fellowship with the people. Kwa sababu wakati mwingine wanasikia kama watu wanakuwa mundu wakati mundu ungeona oko wahuta kuhoyo haha wega no gienda indo nyingi na wakinya haha niguo watogana indo ciagira wagĩa na gakari ta kapurado kega ũkaiguaga rĩu ona andũ acio ndũngĩhota gũikarania nao tondũ gakari gaku gatirĩ na fellowship. Nakuta ya kwamba prado yako haina fellowship. Sasa hata unataka kwenda mahali gari yako ina nini? Ina ushirika. Unapofanikiwa ni vizuri kujue ya kwamba mahali Mungu alikutoa. Bwana asifiwe. Because the devil may want to alienate you, akupeleke mbali, uingiwe na kiburi, ili usishiriki na watu wale wanaweza kukusaidia, na ukute ya kwamba umeigiana na watu wale hawawezi kukusaidia. Because the devil is against your productivity. I usually listen to biographies, and I was listening to one singer. Alisema ya kwamba wakati pesa ziliingia sana, mafisi wakawa wengi katika ulimwengu wa nini, wanatoka wanazungumza juu ya mafisi. Atitage pesa mahitima gekapo, wanasema hiti mafisi wakawa nini wengi, wanakuwa wengi. Listen to them, they succeed, and those people who want to destroy you, they come in numbers. And therefore the devil knows that you are productive, but you can remain, you can continue to prosper even being in fellowship with the Christians. Bwana asifiwe. No uthie na mbere na kugĩa na hinya ona ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona ũrĩ na maũndũ manene, kana tiguo? Sinaweza kuwa hivyo. And therefore do not accept the lies of the devil ya kwamba sasa uhitaji ni hawa watu wana maono. But may God help us that we will continue to be humble. We humble ourselves before the Lord and we enjoy, because the Bible says the blessings of the Lord maketh rich and addeth no sorrow. Some people, when they succeed, they become sorrowful. Instead of enjoying their productivity becomes a sorrow. Kuliko kufurahia kubarikiwa kwao kunakuwa kama ni kidoda na kinaleta uchungu mwingi. Lakini naomba ya kwamba tutakapofanikiwa, Mungu atusaidie, we enjoy our success in Jesus name. Bwana asifiwe.
Situombe maombi haya tuseme, Bwana, nitakapofanikiwa unisaidie kufurahia fanaka zangu. Haleluya. Isilete hofu, isilete mgawanyiko katika ulimwengu tunaoishi. Wazee wakibarikiwa, anaona mali zinakuwa nyingi sana, haziwezi kukuliwa na mwanamke mmoja. Kwa hivyo anataka kuongeza nini? Kana nyinyi mtikorago gogo thi. Ndiko tithia gogo. Mundu agea na indo akenda ati ni akwenda kuongerera tunwa twa kuria. Nindironire indo ciakwa itinge ninwo ni mutumia umwe. Agakiongerera ki? Na unaona ni mpango wa shetani. Na kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba the devil attacks us because of our productivity. May God help us that we shall not be attacked but through our productivity. Na shetani angetaka kutupiga. Nilisema ya kwamba also the devil wants to fight us because of our success. Whenever you become successful, you become a threat to the enemy. Did you know that? Even in your place of work sometimes, when you succeed, you become a threat to those people that you are with. Because successful people annoys the devil. And in success reminds your enemies that they are failures. Even your success reminds the devil that he has no power. Did you know that? He is a failure. And therefore, he would want to bring you down because he knows that you are success. And therefore, know that the devil would want you, would want to kill you, is fighting you because he knows that your success is a threat to him. Because your success brings glory to God. And therefore, the devil is threatened when the Lord receives glory in your success. The devil would want to bring you down. And may God help us that we shall be able to fight the fight of faith, and we stand firm and we fight the devil. And we are not to be defeated because the devil is a defeated foe. Na vita yetu kama vile Biblia inasema, sisi tunamshinda shetani na sio watu wale wa kushindwa, sisi ni washindi katika jina la Yesu. Na kwa hivyo, as I speak about this spiritual warfare, it is important to know that you need to take your stand. If I can go back to Ephesians chapter 6, as I conclude, because this is something I will continue to talk about. Ephesians chapter 6. I want to look at a few verses there, chapter 10, 11 and 12. Ukiangalia hapo Biblia inasema, finally be strong in the Lord and in his mighty power. If we are going to defeat the devil, we must be strong. This battle is not going to be won by weak people. Vita hii haitashindanwa na watu wale weak. Na ndio sababu hata wakati Mungu alikuwa akichagulia Gideon jeshi la kwenda kupigana, aliangalia, he did the shortlisting ili awachwe na wale tu wanaweza kupiga vita vizuri. Because weak people will not win the battle. And I pray that you are not going to be weak, you are going to be strong. Bwana asifiwe. Naomba ya kwamba uwe na nguvu, kwa sababu ni watu wale wana nguvu tu wataweza kushinda vita hii. And the Bible says that we are going to be strong in his mighty power. Bwana asifiwe. We need power. We need power. And that is why Jesus told his disciples, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Tutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu. Kwa sababu vita yetu sio ya nyama na damu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe unahitaji Roho Mtakatifu.
And it is the high time, if you have never been filled with the Holy Spirit, uombe ya kwamba Mungu akujaze na Roho Mtakatifu. Kabla mitume kujazwa na Roho Mtakatifu, walienda na Yesu na walifuata Yesu, lakini wakati Yesu alifika ya kwamba atashikwa, walimwacha kwa sababu hawakuwa na nguvu. Lakini Yesu aliwaombea, na alipofufuka akawaambia mtapokea nguvu. You need the power of the Holy Spirit, because this battle is not going to be won by experienced people. It needs the Holy Spirit, because when the Holy Spirit comes upon us, He trains our hands to fight the battle, anatufundisha kupiga vita yetu. Roho Mtakatifu anakuja akiwa kama mwalimu, anakuja akiwa mtetezi wetu, anakuja akiwa wa kutukumbusha mambo yale tuliyofundishwa. Roho Mtakatifu akija, anakuja akiwa mwombezi, anatusaidia kuomba na anatufundisha kuomba kulingana na mapenzi yake Bwana. So we need the power and we need the Holy Spirit. And I pray as we continue, we shall have the desire to walk by the Spirit. And the Bible says, walk by the Spirit, live by the Spirit, and you will not fulfill the desires of the sinful flesh. We need the Holy Spirit, and we need to be full of the Holy Spirit and the power. And it is the high time tuombe Mungu atupe nguvu za Roho Mtakatifu. Na tutakuwa na nguvu namna gani? For us to have nguvu or tuwe na nguvu, we need a spiritual diet. The Holy Spirit help us to digest that diet, spiritual diet. We need the word of God. Psalms 119, Biblia inasema, how can a young man keep his ways pure? Kijana anaweza kupigana vita yake na kukaa vizuri namna gani? Naye aliandika Zaburi akasema, I have hid your word in my heart, so that I do not sin against you. You need the word of God. And Paul says that the word of God dwell in you richly. Unahitaji neno la Mungu ili uwe na nguvu. It is the high time we need the word of God. And the Bible also, it is Jesus who said, pray so that you don't enter into temptation. We need prayers, and that is why Pastor anasema ya kwamba wacha tushikane na kuombe na kufunge, kwa sababu hata pepo zingine hasiendi bila kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. So we need to pray. We need to pray. Na usitegemee tu maombi ya watu wengine. Kama wakati huu unahitaji kujiombea. Imagine now you have been with, sometimes if you are contained, vile tunasema you are isolated, na uwekwe mahali siku 14, hakuna mtu anastahili kukuja karibu kwa sababu ya corona. That time even you don't hear somebody pray, na kila mtu anakuona kama adui. Kwa hivyo wakati huo you need to pray for yourself. It is the high time we learn to pray. Let us get filled with the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu atusaidie kuomba, and we learn to pray for ourselves. I think what we are seeing today inatufundisha mengi. So we need a spiritual diet. We need to pray. Na ili tuwe na nguvu, kama nilivyokuwa nikisema asubuhi, katika maisha ya kawaida, ili uwe na nguvu, you must eat food that is rich with carbohydrates. Ile inakupatia nguvu ya mwili. You must eat food rich with proteins. Ile inafanya mwili will be able to rebuild and create itself, kujenga mwili wako. You need to have food that can fight the diseases. Hiyo ni maisha ya kawaida. Na hata katika kiroho, you need spiritual food, balanced diet. Unahitaji maombi, unahitaji neno la Mungu, unahitaji ushirika.
haya yote yanafanya wewe uwe strong katika maisha yako. There is no time you will say, now I am so experienced, now I do not need fellowship. Na jambo moja na nyinyi mnajua na mnaangalia watu wale wagonjwa. Mgonjwa wako akishindwa na kula, unaanza kumhesabia siku. Sinakuwa namna hiyo? Si mnaangalia watu hospitalini, mtu akishindwa na kula, hata awekwe chakula aina gani, hata daktari anaweza kusema ya kwamba man cannot be sustained by hiyo chakula ya mifereji. Si ndio? Once you stop feeding, you start dying. And the same case applies to our health in spirit. Once you stop feeding, you stop reading the word of God, you stop fellowshipping with the believers. You stop, unakosa appetite ya mambo ya kiroho. Appetite yako ni ya biashara na vile unaweza kupata pesa mingi. Na kwa hivyo, na hiyo appetite inakupeleka kwa watu wale wasio na Mungu. Na unaona ya kwamba mpaka siku ya Jumapili inakuwa unasikia unaangalia masaa sana. Kwa sababu hata Jumapili kuna mikutano ya biashara. Na shaitani no agwikire kiundu kihana kwaga gukindithia. Ekire appetite ya maundu mangi, ugakoraga wina itati kana ngumbato ta 10. Ukiuma ngumbato eno ureka atia, urathie riengi, urathie no na gwikire miago mingi muno, ugakoraga wina thire wa ngumbato eno neno, na no nginya uteng'ere nigetha woya mbeca cia ngumbato eno urihe ino engi. Ino engi ukirikia kuriha wina thire wa ngumbato eno engi, ona ringi ugakora gutiri maundu ureka. Shaitani no agwikire mbugi cia muthemba uture uteng'eraga. And may God forbid. Hallelujah. Are we together? Unaona ya kwamba you have no time even with your family, kwa sababu umewekwa appetite ya mambo yasiyoweza kukusaidia. Unaona umeachilia jamii yako, umeachilia watu wako, umeachilia mambo yale ya muhimu. Hata wewe mwenyewe unajiachilia. Because of the devil would want to destroy you. May God give us spiritual appetite and we desire. The Bible says, I think in Matthew chapter 5 verse number 6, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, isn't it? Mungu atupatie hunger na thirst ya mambo haya, kwa sababu tusipokula vizuri, wakati vita inakuja inatuangamisha. Maradhi ya kiroho yanakuja yanatuangamisha. And may God help us. Biblia inasema put on the full armor of God. Kuna mambo yale tuna put the full armor of God. The armor is listed down there. Lakini nataka kusema wewe ukishaweka silaha za kiroho, what I want to say is that take your start. Unastahili kujua vizuri, kusimama vizuri. And you should stand. Don't be careless. Stand. Ukilisoma neno la Mungu, know how to apply it. Unalitumia namna gani? Linakusaidia namna gani? Unaweza kuwa na silaha lakini silaha hizo hazikusaidii kwa sababu hujui kuzitumia. Ni kama yule watchman nilikuwa nikisema, yeye ana silaha lakini anaenda kulala akiwa na silaha. Kwa hivyo wezi wanapokuja wanamunasa. So you need to have weapons of your warfare, and you know how do you use the word of God? How do you use prayers? How do you use praise and how do you use your fellowship? Ili uweze kuwa na stadi nzuri,
kile kilimfanya Samsoni kupigwa, ingawa alikuwa na giftings. He was talented, he was gifted, he was full of power. Hakujua njia ya kusimama vizuri, na kwa hivyo alijikuta ya Wafilisti. Sometimes we are full of the word of God, but we fail with the word of God. We fail with our prayers. Unakuta mtu anasema na lugha, lakini ako katika kampu kwa kashaitani halali alaba kashukuru busika, lakini anaaguzwa na nini? Na pombe. Unaweza kuwa na silaha, lakini you are not in your camp. Stay in your camp. Angalia mtu mwambie stay in your camp. Unaweza kuwa na devotion. Sometimes we find ourselves vulnerable because tumejisahau. What kind of groupings are you in? Wale watu mnafanya biashara na wao. Ukifanya biashara na watu wa magendo, ujue hata na wewe ni wa magendo. Ni wa magendo. So may God help us, and may God help us to stand firm. Ukikaa na watu wanaenda kutafuta maguvu, hata wewe utaenda kutafuta nini? Maguvu hayo, na utajikuta wewe uko bahari mbaya. Na kwa hivyo stay in the camp, stand firm, and may God help us. Hallelujah. We are talking about spiritual warfare, isn't it? And it is very important for you to know. It says that take your stand, so that you can stand against the devil's scheme, because our struggle is not against flesh and blood. May God help us. Wadhani ya worship, ili tuweze kusimama imara, tujifahamu vizuri. Next time I will talk about how do you know yourself. It is good to know yourself, know your resources, know your power, know your people, and know how to use your weapons. I want to finish with a prayer. Uko hapa na ungetaka tuombe na wewe. We want to defeat this spiritual warfare. Na sijui vita hii imekukujia kwa njia gani, lakini Mungu ametuahidia ushindi katika jina la Yesu. Hebu tusimame katika jina la Yesu. Ukinua mkono wako, sijui vita yako imeingilia mlango gani. Inaweza kuingilia kwa biashara yako, inaweza kuingilia kwa jamii yako, inaweza kuingilia kwa kufanikiwa kwako. Vita ya kiroho inaweza kuja kwa njia yoyote, lakini ni vizuri tujue ya kwamba Mungu ametuahidia ushindi. Sema kitu ukiwa mbele zake. Father, we thank you. Sema kitu. Jiombee. Ombea mambo yako. May God help us. Mungu unatujua na unatufahamu. Unatuelewa kuliko mwingine yoyote. Father, we thank you for who you are. And we thank you because you know and you understand us. You called us to be your servants, to be ministers, to be people, the chosen people, God's people. We thank you because you understand us. Na asante Bwana kwa watu hawa umenipa katika kanisa hili, na unawajua. Umewafanikisha, umewapa jamii, umewapa watoto, umewapa mali Bwana, umewapa nyumba, umewapa kazi. Lakini naomba mambo haya yote Bwana yasiwatenganishe na neema yako, isiwatenganishe na utukufu wako, isiwatenganishe na mpango wako wa maisha katika jina la Yesu.
Na kama vile Biblia inasema ya kwamba baraka zako hazileti, zinaleta utajiri lakini sio hofu, naomba ya kwamba ukawaongeze furaha katika maisha yao katika jina la Yesu. Father, we thank you. I pray for them that they will never be isolated by their success, but they will continue to be strong and to wage this fight of faith. Na siku moja watasema kama Paul, I have fought, I have the good fight of faith, and I have finished the race. Now await me the crown that awaits me. All of us, we desire that crown. We desire to say one day, I have finished the race, and what is waiting is the crown. Father, in the name of Jesus, we desire that crown. The crown of victory, the crown of success, the crown of joy, the crown of eternal life, the crown that awaits us. Father, we thank you for you are good to us. Twakushukuru na twakuabudu. Utukuzwe na uinuliwe milele. Sijui kama uko hapa na ungehitaji maombi maalum tungeomba na wewe. Anybody who need a prayer? Yes. Lift up your hand. Thank you for those that need prayer. Just the way you are, just lift it up. Can you please take a step of faith and come here? We are not many, and we are going to maintain distance. We're going to pray for you if you need a prayer. Just keep your distance. The way you are standing, tutaomba na wewe. Just spread the light. Si Mungu anakujua. Si Mungu anakuelewa. Si Mungu anajua jina lako, na Mungu anajua kuamka na kulala kwako. Anajua vita zako. Anajua mahali uko. There is nothing that is hidden before the Lord. Mbele yako hakuna siri kwa Mungu. Hata vita zako anasijua. He knows your discouragement, yale mambo yanakufinya. Anajua hata adui zako. He knows those that are against you. But I declare and decree that you are more than conqueror. He knows that you are sick. He knows that you need provision for your family. Na yeye atakupatia kwa sababu ni Mungu. Inua mkono wako tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tazama ndugu zetu hawa waliofika mbele yako. Unawajua na unawafahamu. Unajua ni vita za aina gani wanapigana. Unajua ni majaribu ya aina gani wanayopitia. Unajua, unawajua kuliko vile mimi nawajua. Na wewe Bwana, kwa sababu umeamini, umesema utasimama nasi, simama na wao uwapiganie. Na siku moja watasimama kwenye madhabahu haya na waseme ya kwamba wewe, kama isingalikuwa ni wewe, hawangeweza, ukiwa umewapigania. Na asante Bwana kwa sababu sasa unawapigania, unawaponya, unawaweka nguvu. Hawa ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Guza nyumba zao, biashara zao, waguze kwenda na kurudi kwao. Maisha yao wazi mbele yako Bwana. Natangazia shetani hana ulimi katika maisha hawa, kwa sababu hawa ni wazidi wa ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu ndio Bwana nimeamini. Pokea nguvu zako, pokea muujiza wako, pokea jawabu lako katika jina la Yesu tumeomba. Amen. God bless you. God bless you. Barikiweni sana. Remember this week we are praying. Juma hili tunaomba every day kutoka 6. If you can come early, unaweza kuendelea, but from 6 to 7 tunaomba hapa. Chukua just skip a meal, at least a meal, na uombe, naye Bwana atakubariki. Hebu tusimame. Na tuseme neema tukiwa pamoja. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Shalom, peace to all of you, and may God bless you. Peace of God. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen. God bless you. I believe Pastor Sammy had said almost everything that was necessary. Bwana awabariki.